Karibu Tanzania Yetu series. Hili ni dawati la binti. Leo tunayo mada inayosema kwamba binti kuyafikia malengo yake. Karibu sana, karibu sana. Kama binti bado kuna uwezekano wa kuyafikia malengo yako. Binti kama binti mwenyewe, lakini pia mzazi au mlezi ambaye unaye binti, bado binti huyo ambaye ni mtoto wako au ni mtu ambaye unamlea, bado anao nafasi ya kuweza kuyafikia malengo yake. Nafasi ipo. As long as mtu yuko hai, bado ana nafasi ya kwenda na kuyafikia malengo yake na kuyaishi. Nataka kuzungumza vitu vichache leo hapa. Kaa pamoja na mimi vizuri. Jambo la kwanza nalotaka kusema ni kwamba amini kwamba yale mambo ambayo ulitamani kuyafanya tangu mwanzo, yaani sasa unaona umeyakatia tamaa, unaona kama haiwezekani tena, lakini yalikuwa ni mambo muhimu sana ya maono yako yafufue, unaweza kuyaishi. Unayaishije? Wapo watu ambao wamefanikiwa katika maeneo haya. Nasema hivi, kama binti ni muhimu kuwa na mentor. Ni muhimu kuwa na mtu wa kukuongoza. Ni muhimu kuwa na mtu wa kukuambia mahali pale ambako unatamani kuvuka, yeye alivukaje ili uweze kufika. Lakini watu hawa ambao ni mentors mara nyingi ni walezi wetu ambao wana mitazamo chanya na wanayo maarifa ya kutosha kutusaidia kufika. Wanaweza wakawa wazazi, wanaweza wakawa walezi wetu wa kiroho, au wanaweza wakawa mentors kwenye maeneo mengine yote yale ambayo tunahitaji kufika. So find a mentor, kuwa na mtu wa kukuongoza. Mtafute huyo mtu wa kukuongoza. Lakini nizungumze pia na walezi au wazazi. Kwa mfano, mtu ambaye ana maono yake kwa habari ya kielimu, lakini amefika mahali anaona kama hawezi kuendelea tena. Watu ambao ni educators, nizungumze na wataaluma, educators like lecturers, tutors, teachers. Anao nafasi nzuri sana ya kukubali kuwa mentors kwa wanafunzi au kwa mabinti ambao wanahitaji kuyafikia malengo yao. Lakini pia wanaweza wakatengeneza mazingira, niseme hivi, watengeze mazingira ya kufikika. Yaani wasiwe watu ambao wanafunzi wa kike hawezi kuwafikia na kuwaeleza maono yao ili waweze kuongoza. Mentors kwa watu wa kufikika. Ili binti anapoweza kumfikia, anaweza akaeleza maono yake na akaweza kumuongoza vizuri na akafika kwenye malengo ya kwake. So kama binti, we need to be good mentees, lakini we need good mentors to go and achieve our goals. Jambo lingine ni kuwa na maono ya namna unataka kufanikiwa. Jua unachokitaka, alafu kiendee unachokitaka, alafu amini kuwa kinawezekana. Na naweza nikazungumza kwa jambo lingine, ni kwamba tafuta maarifa. Kama bado hujaweza kuwa na mentor, hujamfikia yule mtu anakukuelekeza, lakini unaweza kupata taarifa kuliko ukaa na simu and kusearch gossip issues. Lakini unaweza ukachukua simu yako ukaingia mtandaoni ukatafuta taarifa kuhusu kile ambacho unafanya, na ukaangalia ni akina nani kwenye platform hizo ambazo wao unazifikiria wamefanikiwa kwa uzuri zaidi. Kuna watu wamefanikiwa kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tumia mtandao, tumia internet kama namna ya kujifunza. Tafuta taarifa, taarifa kuhusu kile unatamani kufanya, upate maarifa zaidi ya namna ya kufanya, lakini upate inspiration na motivation zaidi kwamba kweli kumbe kuna watu wameweza kufanikiwa katika hayo. Lakini the one last thing naweza nikasema, yani jambo moja naweza kusema ni kwamba mwamini Mungu, naomba kwa sababu kuna maandiko yanasema kwamba hamna kwa kitu hujaomba. Tunapoamini kwamba Mungu yupo kutusaidia, ukachukua nafasi ya kumuomba Mungu kama baba na kama msaidizi, yani kama ambaye ndo anatumiliki, sisi ni watoto wa Mungu. Chukua hatua ya maombi kumuomba Mungu na kumwamini Mungu, ili ifike mahali Mungu atupe akili njema kama mabinti, atupe utulivu wa ndani, atusaidie tuweze kuyaendea maono yetu, tuweze kuyafikia maono yetu.
tukaweze kuishi kama watu ambao ni wa muhimu kwenye jamii hii, ni wa muhimu kwenye taifa, ni wa muhimu kwenye maeneo yetu ya ibada. Ifike mahali sio tu jamii itambue, lakini pia sisi wenyewe tufike kwenye mahali ambako maisha yetu yanaweza yakawa ya faida kwenye jamii, yanaweza yakawa ya faida kwenye taifa letu kama mabinti. Leo ninayo haya machache, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau pia kucomment, ili kwenye vipindi vinavyokuja tuwe na vipindi vingi vizuri zaidi kwa habari ya namna gani binti akaweza kufikia malengo kwenye maeneo mengi ya maisha yake. Asante kwa leo.